la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nawe. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari Jumapili ya nne ya Pasaka. Jumapili ya nne ya Pasaka imekuwa kiutamaduni katika kanisa huitwa Jumapili ya Mchungaji Mwema, ambapo tunaalikwa kuombea mapadre na watawa ambao ni wachungaji wetu na kuombea miito mitakatifu, kwa sababu miito hiyo mitakatifu inatoka kwenye familia zetu. Somo la kwanza linatoka kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 12. Lakini ukianzia nyuma kidogo, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na kuendelea, Petro na Yohana mida ya saa 9 wakiwa wanaelekea hekaluni, walipofika mbele ya mlango wa hekalu walimkuta mtu aliyekuwa amezaliwa kiwete, ambaye ni kiwete, amebebwa ili apelekwe pale aweze kuwaomba watu kitu chochote. Petro na Yohana walipomwona wakamwambia kwamba hatuna fedha wala dhahabu, ila tutakupa tulicho nacho. Wakamwambia, kwa jina la Yesu simama utembee. Wakamshika mkono wa kulia, akasimama, akarukaruka, akafurahi, akaanza kutembea. Na mitume sasa wakaendelea na kusali. Lakini baada ya hapo watu wengi wakashangaa, wakawa wanaofuata Petro na Yohane, lakini vile vile hata yule mtu aliyekuwa kiwete aliyeponywa aliendelea kuwafuata. Watu sasa, hasa Masadukayo, mlinzi mkuu wa hekalu na walimu wa sheria, wakapata habari hizo wakakasirika sana. Sasa Petro alipokuwa anatoa hotuba kueleza kilichotokea, kwamba si kwa nguvu zao wamemponya yule kikwete, ni kwa nguvu wa Yesu aliyeuawa na Wayahudi wenyewe wale, amefanya kazi hiyo kupitia mikono yao, wakakamatwa, wakatiwa nguvuni, na kwa vile ilikuwa ni jioni, wakawekwa ndani korokoloni mpaka kesho asubuhi wakapelekwa barazani. Ndipo sasa somo la leo linaanzia. Wakaulizwa, ni kwa nguvu gani, ni kwa mamlaka gani mnafanya hayo? Wakawaambia kwamba ni kwa jina la Yesu mliye muua, amefuka, ndiye anafanya tende haya, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wakakasirika sana, kwa sababu walisema kwamba Yesu alifuka, maana yake kuna ufuko, na watu kama Mafarisayo walikuwa hawaamini katika hilo. Sasa katika hali hiyo tunajifunza hili. Kitu cha kwanza, ushujaa. Petro na Yohana walikuwa na ujasiri, wakakubali kufungwa, wakapelekwa barazani, lakini wakasema ni kwa nguvu ya Yesu. Hawakuwa na hofu yoyote. Wewe na mimi, katika maisha yako, uko tayari kumshuhudia Kristo au unamshuhudiaje Kristo? Uko tayari kabisa, hata kama kuna watu wa madhehebu mengine, au hata kuna watu ambao hawana imani, au kuna watu wanaokupinga au wanakubeza kwa sababu wewe ni Mkristo, uko imara kuitetea imani yako? Lakini la pili, tukiomba Mwenyezi Mungu akatujalia kitu fulani au tukafanya kitu fulani tukafanikiwa, sio tunadhani kwamba ni kwa nguvu zetu wenyewe, ni kwa jina la Yesu ndiye anatufanya tufanye hayo yote. Kwa daima tu watu wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Somo la pili natoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili, ambapo tunaambiwa kwamba sisi ni watoto wa Mungu na ametupenda sana, ametupa pendo la pekee. Kwa tuishi kama watoto wa Mungu ili siku moja tumwone Mwenyezi Mungu kama alivyo. Injili ya leo inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 10 mstari wa 11 mpaka 18. Inaongelea juu ya mchungaji mwema. Yesu anasema ni mchungaji mwema, anawachunga kondoo wake, anawajua na wao wanamjua. Anafanya kazi hiyo sio kama mtu wa mshahara, kwa sababu mtu wa mshahara ambaye mtu akija anawaacha kondoo anakimbia. Yesu hafanyi hivyo. Tunajifunza nini kutoka somo hili? Kitu cha kwanza ni kwamba sifa za huyu mchungaji mwema ni kwamba mchungaji mwema kwanza anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Yesu ndicho alichokifanya, alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Lakini sifa nyingine ni kwamba anawajua kondoo wake na wao wanamjua. Nikuulize wewe, je, wewe kama una mamlaka fulani, au ni baba familia, mama familia, au kiongozi fulani katika ofisi, kuna watu walioko chini yako, au umepewa jukumu la kuwatunza, kuwaongoza, unafanya kazi hiyo kama mchungaji mwema?
au utimizi wajibu. Watoto wanaenda kujua wamekula nini, wamelala wapi, wapi maadili mazuri. Ofisini kama ni una wajibu wa kuongoza watu, unafanya kazi kimaadili, unawaongoza vizuri, kwa sababu watu walio chini yako wasipofanya vizuri na wewe una mamlaka. Lakini kitu cha pili, somo hili linatugusa mimi na wachungaji wengine ambao tunapewa jukumu hilo la kuwachunga watu kiroho. Ni kwa kiasi gani tunatimiza wajibu wetu kama padre, kama wachungaji, kama watawa, makatekista, viongozi wa jumuiya? Tunatimiza wajibu wetu vizuri au tunawaacha wale tunaowaongoza wasambae waende kivyao? Lakini kitu kingine, kondoo sasa. Wewe kama ni kondoo au mtu anayelelewa mfano mtoto au mwanafunzi, kwa sababu ukiwa mwalimu shuleni, wewe ni mchungaji, wewe ni mchungaji mwema, mwanafunzi ni kondoo. Je, kondoo tunaishije? Maana inabidi uchungwe na ukubali kuchungwa. Unaweza kuwa mwanafunzi usikilize maagizo ya mwalimu, ukawa unaongozwa usikubali. Kwa kama na sisi ni kondoo, vile vile tutimize wajibu wetu kwa kusikiliza wachungaji wetu. Lakini kama nilivyotangulia kusema, Jumapili ya nne ya Pasaka ni Jumapili ya kuombea miito mitakatifu ya upadre na utawa. Tuombe mapadre wetu waweze kutimiza wajibu wao vizuri kwa utakatifu unaohitajika. Watawa wafanye kazi yao vizuri. Pengine tunaweza tukajisahau, na muendelee kutuombea tufanye kazi hiyo vizuri. Lakini kitu kingine, ninyi wazazi katika familia ni wachungaji wenu. Walee watoto wenu vizuri. Miito hii mitakatifu inatoka kwenye familia zilizo nzuri. Kama familia si nzuri, basi tutapata miito mizuri. Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo aliye mchungaji mwema atusaidie tuweze kuendelea vizuri. Nikukumbushe tena, kama hujasubscribe, hujajiregister, bonyeza subscribe hapo kwenye simu yako au kwenye kompyuta. Tukiwa tunarusha mahubiri haya, tafakari uipate moja kwa moja. Nikutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.